Natumaini kwamba ubuheri wa afya popote pale unapoitegea tamrini ya Channel 1. Ikiwa ni dakika 5 zimekatika baada ya saa 6 adhuhuri. Karibu sana tuandamane hadi tamati mwendo wa saa 7 ambapo leo hii tutakuwa tukiangazia masuala ya elimu kwanza alafu baadaye tuweze kuzungumzia masuala yale ambayo yanahusiana na siasa za kitaifa. Lakini kwanza elimu, kuna nini ambacho kinaendelea? Swala zima la mikopo ya elimu ya juu ambayo inapeanwa kwa wanafunzi wa chuo na vyuo na vile vile wale ambao wako katika taasisi mbalimbali imekuwa kizungumkuti. Wanafunzi wengi wakipata tabu ya kupata mikopo hii, huku ikiwa swali ni kwa nini HELB inachelewesha kutoa kwa mikopo hii. Hilo ni miongoni mwa maswala ambayo tutakuwa tukizungumza asubuhi hii ya leo. Jina langu ni Suleiman Yeri na mwenzangu wa ishara ni Susan Tuko ambaye itakuwa tunaandamana naye hadi tamati. Na wageni wangu asubuhi hii ya leo ni Brian Orina Makori na Edwin Kegoli. Brian Orina Makori ni kiongozi wa wanafunzi katika chuo cha Nairobi hapa jijini Nairobi, ambapo pia atakuwa akitueleza hali ikoje katika shule ile. Je, mambo yako sawa ama wanafunzi wanataabika kwa kiwango gani? Vile vile Edwin Kegoli alikuwa kiongozi wa wanafunzi katika chuo cha Moi hapa jijini Nairobi pia, ambapo hali ya HELB anaijua ilikuwa inafanya kazi vipi awali na sasa hivi inafanya kazi vipi. Je, kwa nini kumebadilika? Vipi kutaweza kutatuliwa na hususan sasa hivi ambapo masomo mengi yanafanywa kupitia mitandaoni? Karibuni sana wageni wangu. Hali zenu mnaendeleaje? Sijui kama wiki yenu imekuwaje wiki iliyopita ama weekend yenu imekuwaje. Nianze na Kegoli. Kwanza acha nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa fursa kuwa katika KBC siku ya leo. Na wiki yangu imekuwa njema na pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumeanza tena wiki hii vyema. Shukrani sana Kegoli. Na Brian, labda sijui wiki yako imekuwaje, weekend yako pia, tunapoanza wiki mpya hali ikoje? Niko salama, lakini nimepata SMS mingi kutoka kwa wanafunzi ambao nawawakilisha. Wanafunzi wanalia huku nje, maisha yamekuwa magumu, hawapati hela za HELB, na pia ukiangalia hii issue ya corona imeweza ku affect uchumi wa taifa. Sasa wanafunzi wanalia. Mimi ni weekend yangu nimekuwa nikiangalia wale comrades wangu, kile kidogo ambacho niko nacho nimekuwa nikishare na wao, ndio niangalia at least hawa comrades wetu wasiweze kulala njaa. Shukrani sana. Ni Brian Orina, ni kiongozi wa wanafunzi katika chuo kikuu cha Nairobi, ambao tutakuwa tunakaa nao sako kwa bako tuweze kupiga gumzo hapa kuhusiana na masuala hayo yanayohusiana na wanafunzi katika vyuo mbalimbali humu nchini, hasa kutokana na kucheleweshwa kwa kupeanwa kwa mikopo ya elimu ya juu, yani HELB humu nchini. Je, athari ikoje? Tuanze na Brian ambaye bado yuko shuleni, alafu nirudi kwake Kegoli ambaye ndo atakuwa anatuangalia, tutakuwa tunaangalia naye kule nyuma kulikuwaje. Brian, labda sasa hivi hali iko vipi? Tatizo liko wapi? Kwanza kabisa niweze kusema kwamba ile bodi ambayo inasimamia kutoa hela kwa wanafunzi imefeli, kwa sababu wamekosa kutoa zile hela kwa wanafunzi. Wanafunzi wanaumia kwa sababu kisa na maana ni kwamba sasa hivi wanafunzi ambao wako katika vyuo vikuu wanasomea kupitia mbinu ya mtandao. Na katika mbinu ya mtandao lazima mwanafunzi awe either na simu ya mkononi ambayo inaitwa smartphone ama akuwe na laptop. Unapata kwamba wanafunzi wengi hawakuwa na hivyo viwambo kabla ya kutokea kwa COVID. Sasa inabidi kwamba wanafunzi hawa wanategemea HELB ili waweze kuvinunua hivi viwambo. Na pia wanafunzi hawa wanatarajiwa kuwa na, sijui tuwasema vipi kwa Kiswahili, inaitwa bundles. Wanahitajika kuwa na bundles za kuweza kufikia interneti. Sasa wanafunzi hawa hawana pesa ambazo zinaweza kuwasaidia kununua hizi bundles. Kwa hivyo wanafunzi wanateseka kwa sababu sasa hivi HELB haijatoa pesa, na wanafunzi hawa walikuwa wanategemea zile pesa za HELB ili waweze kununua vile viwambo kama ni tarakilishi ama waweze kuwa na simu ya mkono ambayo inaweza kuingia katika wavuti wa interneti. Sasa kwa vile hawajapatiwa hizo hela, wanafunzi wanaumia. Kegoli, labda turudi nyuma, hali hii ya swala zima kuhusiana na mikopo hii ya HELB. Je, awali hali ilikuwaje wakati wewe ukisoma? Maanake najua ni si miaka mingi, ni nyuma tu hapa mwaka mmoja hivi kadri.
mikopo ya HELB ilikuwa ikitolewa kwa upesi gani? Wakati nilikuwa mwenyekiti wa chuo cha Moi, kulikuwa na hakukuwa na delays za kudisbursi pesa za HELB. Ungepata kwamba mwanafunzi hata yule parallel sponsored anaweza apply leo and within a very short period of time ameweza kupokea mkopo ule. Na hata wakati ulikuwa unaona katika chuo kikuu cha Nairobi, maybe wanafunzi wakikuja wakisema kwamba wanaenda kuandamana kwa sababu HELB imedelay, unapata by close of business of the day HELB already wamesha wachilia zile pesa ama wameupatia wanafunzi. Na unajua Higher Education Loans Board ina tegemea ushuru ama government capitation ile wanapewa zile pesa ndio waweze kupatia wanafunzi. Na over time umepata kwamba kumekuwa na debt mingi, like students wengi hawajaripay mikopo ya HELB. So unapata kwamba pia hii High Education Loans Board ina pitia changamoto ku raise money. Alafu pia High Education Loans Board inapatana na changamoto za kitaifa kiuchumi. Unapata kwamba maybe serikali haijatoa pesa zile ama haijazi allocate kwa High Education Loans Board, na kama HELB haijapata zile ama haijapokea zile pesa kutoka kwa serikali, inakuwa ni vigumu kuwapatia wanafunzi pesa, kwa sababu sidhani Higher Education Loans Board wanaweza kuwa na pesa na wakadinda kupatia wanafunzi. So wakati huu kile kitu ambacho kinafanyika kwa tathmini yangu ninaona ni kwamba ni swala zima la perhaps uchumi kuzorota kidogo, alafu unapata kwamba raising revenue yenye itakuwa allocated kwa hizi taasisi za serikali ili wanafunzi waweze kubenefit na leta changamoto. Na tumeona kwa hata kiongozi wanafunzi hapa atakwambia ya kwamba kumekuwa na tetesi za kwamba karo ya shule inaongezeka, kwa sababu universities zinasema kwamba pesa ambazo tunapata zitoshelezi mahitaji yetu, so ni lazima tuongeze. Na hilo ni swala ambalo lina hurt masomo yetu ya juu, kwa sababu kama wewe ni mtu wa kawaida and then uwezi pata masomo ya juu kwa sababu ya gharama ile ambayo inakuja nayo. So maybe moving forward serikali inaweza kubuni mbinu mwafaka ili kuweza ku make sure that higher education is subsidized so that Wakenya wengi wana fursa ya kuweza kupokea elimu hii, kwa sababu tukiinvest kwa wanafunzi wetu wa vyuo vikuu then tuna secure future ya nchi hii. Safi kabisa. Ni Edwin Kegoli huyo, alikuwa kiongozi wa chama cha wanafunzi katika chuo kikuu cha Moi. Nirudi kwako Brian. Kegoli nonavo ameweza kuachanganua kwa kina hadi kutoa suluhisho ambalo serikali ambayo inaweza kufanya. Lakini nataka kujua athari ambazo mnapitia sasa hivi. Na je, serikali ama HELB huwa inatenga shilingi ngapi kila mwezi kwa mwanafunzi? Kwanza kabla sijatoa maoni yangu, nimkosoe rafiki yangu kidogo, niseme kwamba hatuwezi kuambiwa kwamba pesa haziko ilhali tuliona ndio hii BBI ipitishwe, wale wawakilishi wa wadi waliweza kupatiwa car grant ya kuweza kuwasaidia wanunue magari. Naweza kukosoa kidogo, kuhusiana na hilo Brian, kwa sababu wali iliidhinishwa lakini hawajapokea paka sasa hivi zile pesa. Haina kwamba tume ya kusawazisha mishahara ya wafanyakazi wa umma SRC kusema kwamba wapewe ile takriban milioni 2.1, lakini paka sasa hivi hawajapewa. Kwa hivyo ipo katika mwaka wa kifedha ujao 2020-2021. Kwangu tu nasema kwamba nilikuwa nimkosoe nimwambie, kwa vile serikali imesema inaweza wapatia wale wawakilishi wadi zile fedha za kununua magari ya kifahari, ala sisi kama wanafunzi wa chuo kikuu tunajihisi kwamba zile pesa ambazo zinatengwa wanafunzi wapewe si pesa mingi kwa serikali. Kwa hivyo tunaomba tu, kwa sababu ulikuwa umeniuliza hilo swali la vipi wanafunzi wameweza kuathirika, na nataka sasa niingie katika hilo swala. Unapata kwamba hiyo bodi ya kupatia wanafunzi wa vyuo vikuu pesa inawapatia wanafunzi kati ya 20,000 na hadi 50,000, lakini wale ambao wanapata kati ya 40,000 na 50,000 ni wachache sana. Wengi wanapata kati ya 20,000 na 30,000 kwa mwaka. Ukiangalia zile pesa ukiweza kuzijumlisha uangalie katika kila mwezi mwanafunzi anapata pesa ngapi, unapata kwamba mwanafunzi katika mwezi anapata kati ya 2,000 na 3,000.
Na wanafunzi, unaweza kujua kwamba katika vyuo vikuu, vyuo viko katika miji mikuu, kwa mfano Nairobi, Mombasa, Kisumu, na maybe miji kama Eldoret na miji mingine. Unapata maisha katika zile miji ya kujuu sana. Unapata kwamba zile pesa ambazo zimepatiwa wanafunzi si pesa za kutosha. Ndio maana hata unapata kwamba wanafunzi wengine, lakini najaribu kuonya wanafunzi waziweze kufuata hizo mbinu, wanaingia katika mbinu ambazo hazifai. Unapata siku hizi wanafunzi wengi ndio wanafanya crime ya ku, maybe unapata wanafunzi wana bet, maybe wengine wana wanaingia katika maisha ambayo hayafai, kwa sababu maisha katika yale miji yako juu sana na wanafunzi wapati zile hela. Kwa hivyo Brian, labda twende pole pole. Umesema mwanafunzi anapata takriban shilingi 1040 ama 50. Kwa hivyo iwapo yule anayepata kiwango cha tuseme amepata 1050 mwaka mzima, anapewa zote ama anagawanywa kwa kivipi yani? Nataka kuelewa hapo kwanza. Hizo pesa kwa kimombo tunasema disbursement, huwa zinakuja mara mbili, kwa sababu katika ile kalenda ya shule huwa mwanafunzi anasoma semester 1 na semester 2. So kama kwa mfano kwa semester 1 utatumia pesa za semester 1 kama ni 1020 ama 1010. Ukiingia semester ya pili utatumia kama ni 1020 ama 1010. Sasa unapata zile pesa, hata kama zitaingia, utapata huyu mwanafunzi ako na majukumu mengi sana, kwa sababu mwanafunzi akiweza kufuzu kuingia katika chuo kikuu, familia yake huwa inamwangalia, inasema huyu ndiye ambaye atatukomboa kutoka katika ile lindi la umaskini ambazo hizo familia zinapita. Sasa kwa sababu unaona ule mwanafunzi hata akipewa hiyo 1020 ama 1010, familia kutoka nyumbani badala ya kumsaidia ili aweze at least kutopa pile yako nayo, wanampigia na shida ambazo ziko nyumbani. Sasa unapata katika hiyo pesa ambayo amepewa, mwanafunzi anafaa kuangalia yale matatizo ambayo yanampita, na pia angalie jinsi ambavyo anaweza saidia familia yake. So tujaribu kuangalia, tuambie serikali, na tunaomba kwa utaadhima, tunasema tafadhali, unajua hii pesa ambayo HELB inapatiana kwa sasa, hiyo tunaweza kiita kwa kimombo formula, imetumika kwa muda mrefu. Ni kutoka kwa tuseme, tutakuja kuangalia hilo swala la formula ndo katika zile solutions ambazo tunataka kuzipata. Wacha nimhusishe tena Kegoli labda. Umemsikia Brian anazungumzia kwamba tatizo lipo. Je, matatizo haya ya vyuo kuwa katika miji mikuu, athari yake ni gani zaidi? Kama chuo cha Moi kiko mjini Eldoret, ile pesa inayopewa, hiyo capitation ama ile pesa ambayo inagawanywa kila katika semester, mtu akipoa 1020, athari zake ni gani? Wanafunzi wanajipata katika hali gani ngumu ili kuweza kujimudu kusoma semester nzima? Asante kwa swala hilo. Na unapata kwamba tuseme kama wanafunzi ambao wako katika chuo kikuu cha Nairobi hapa Nairobi CBD, maisha ya mjini kwa kawaida ni ya gharama ya juu kidogo kulinganisha na yale tuseme vyuo vikuu ambavyo viko katika maeneo ya mashinani. So unapata kwamba wote wanapewa pesa zenye zinatoshana. Maybe higher education loans board inafaa iainishe so that kukuwe na regional balance, so that wale wako katika mji wa Nairobi wanakuwa considered, kwa sababu ukiona rent kama tuseme kama mwanafunzi mwenye anaishi nje ama hata tuseme tu yule anaishi kwa hostel. Kwanza saizi ujue Kegoli ni kwamba wanafunzi wengi wanaishi nje sababu ya hii corona. Nashuku wengi hawajapewa accommodation kama zamani. Sasa tuchukulie hawa wanafunzi wa Nairobi wanaishi nje, wamepewa shilingi 1020 peke yake kwa muhula huu. Kwa kawaida hilo litakuwa swala ambalo litawasababishia dhiki hawa wanafunzi, kwa sababu ukiangalia rent ya tuseme kama yule mwanafunzi yako hapa Nairobi, rent yake iko juu kulinganisha na yule mwenye yako katika maeneo ya mashinani. Na ni wakati, na hili swala linatuleta katika kile mwenzangu alikuwa ameshadokezea, rationalization, so that kama mwanafunzi ako katika maeneo ya town area, then hiyo ikuwe factored kwa disbursing this HELB. And then Yeri, utatazama kitu ambalo ama swala ambalo linaleta mushkil ni kwa sababu hata ukiangalia capitation kwa universities,
tungali tunatumia ile formula ya 2001-2002 in 2021. Unaona, na tuna maybe tunafikiria kama Professor George Magoha ambaye alikuwa Vice Chancellor wa Chuo Kikuu cha Nairobi anaweza zingatia haya masuala so that anawezeka policy reforms tuweze ku rationalize allocations kwa university so that hata higher education loans board huu mkopo hii allocations zinakuwa increased, kwa sababu lazima tupatie hawa wanafunzi wetu uwezo, kwa sababu ukipatia mwanafunzi 40,000 a year haujamsaidia sana, kwa sababu 40,000 a year hata kama wewe ni ule wa kawaida itakupeleka hadi muda upi, na haswa kwa yule mwanafunzi anayekaa kwa maeneo kama haya ya Nairobi ni dhiki kwake. So tukiweza ku increase allocations and then maybe tunaweza washauri tuwapatie some knowledge ya kwamba wanaweza invest hata hiyo pesa in a business. Na nimeona wanafunzi wengi wakijaribu kubuni mbinu za kusurvive. Kuna wale hata wanauza chapati, nimeona mwingine akini DM akiniambia ninauza chapati hapa ndio ni survive campus. Unaona, tukiweza kuwapatia allocations at least yenye inaweza hata patia yeye business ya 2020, hiyo inaweza mletea some money yenye anaweza survive nayo. So lazima tukue improvisational rather than kukua tu ile allocating for the sake of allocating, so that tuwe pragmatic kama wa Kenya. Like kama hawa ni wanafunzi wa vyuo vikuu, hawa ndio tunategemea katika mambo ya innovation, mambo ya entrepreneurship, mambo ya creativity. So tukiweza kupatia huo uwezo, na uwezo unakuja in terms of capitation, wako na knowledge, wako na ideas, can we empower them? So higher education loans board ndio pia, Suleiman, tuweze kutackle hii issue ya joblessness. Graduates anakuambia nataka ni graduate and then niweke papers kando nianze kuhustle kama dropout. Unaona, highlighti, like it doesn't make much sense. Brian, labda nikuhusishe katika mjadala huu. Kuna hili swala ambalo awali Kegola liligusia kwamba wanafunzi wanachelewa kulipa hii mikopo ambayo pia imechangia kukosekana makupatikana kwa pesa. Katika hilo swala ingekuwa nimeulizwa mimi, ningesema kwamba kwa mfano tuseme ule mwaka ambao mimi nilifanya mtihani wa shule ya upili, ile percentage ambayo waliweza kufuzu kuingia katika chuo kikuu ilikuwa around 10% ya wale wanafunzi, kwa sababu mimi nilikuwa mwaka ya matiangi ya kwanza. Unapata kwamba wale wanafunzi ambao wamefuzu kuingia katika chuo kikuu ni wachache. Wakishaingia pale, serikali inaweza kuwasaidia kwa kuwapatia ule mkopo ambao unaitwa HELB. Kivyangu ningeulizwa mimi, ningesema hawa wanafunzi wanafaa kupatiwa motisha kwamba uliweza kusoma katika shule ya upili na ukapita mtihani ukaweza kuingia katika chuo kikuu. Sidhani kwamba ni fair kwamba wale wanafunzi ambao wamepita wameingia katika chuo kikuu wamepatiwa fedha kidogo za kuwasaidia ili waweze kusoma katika chuo kikuu, bado hiyo kitu inawekwa katika mkopo. Ukiangalia katika maisha ya sasa, wale wanafunzi ambao wanafuzu kutoka katika chuo kikuu ni asilimia ndogo sana ambao wanapata kazi. Ukiangalia kwa mfano tuseme katika kila mwaka wale wanafunzi ambao wanafuzu kutoka katika chuo kikuu ni kati ya 1,100 hadi 2,200. Lakini ukiangalia katika masomo ya kiuchumi unaangalia kwamba nchi ya Kenya inabuni kazi ndogo sana ambazo haziwezi kuwasaidia wanafunzi wale waingie katika kupata kazi. Sasa unapata kwamba wale wanafunzi wengi watakosa kulipa ule mkopo ambao walipatiwa na HELB, si kwa kupenda kwao, ni kwamba hawana kazi. Wanafunzi hawa wanapitia shida. Hata zile pesa kidogo ambao rafiki yangu alikuwa anasema kwamba watafute vitege uchumi mbadala kama hizo side hustle, ule mwanafunzi akijaribu sana kama ni kuuza hizo mandazi, kuuza chapati ama kufanya chochote, zile pesa ambazo atapata zitakuwa kati ya 5,000 maybe 6,000. Na hizo pesa utapata kwamba anafaa lipe nyumba, anafaa ajisaidie maybe familia yake na nini. Unapata kwamba ile kutolipa ile pesa ya HELB si kwa hiari, ni kwamba yule mwanafunzi hana uwezo kwa sababu hali ya kiuchumi ni mbaya. Na mimi ningependa kutoa mawazo yangu kwamba ingewezekana wale wanafunzi ambao wamepita wakaingia katika chuo kikuu, ile pesa ambao wanapewa na HELB isiwe mkopo,
iwe ni pesa ambayo kwa kizungu tunaita grant, kwa pesa ya kumsaidia. Na ukiangalia hapo mbeleni kabla ya World Bank kuleta zile ambazo kwa kimombo wanaita Structural Adjustment Programs, SAPs, wao ndio walipendekeza kwamba zile pesa ambazo zinapatiwa wanafunzi wa chuo kikuu ziwe kama mkopo, isiwe kama ni grant. Mbeleni wanafunzi ambao walikuwa wanaingia katika chuo kikuu, rika ya wazazi wetu na hao watu ambao wanasimamia HELB na katika hizi kampuni zingine za serikali, unapata kwamba wakiingia chuo kikuu zile pesa walikuwa napewa ilikuwa inaitwa boom wakati huo, hazikuwa za kulipa, zilikuwa pesa ambazo unapewa zikusaidie ili ukiwa katika chuo kikuu uweze kuishi maisha mazuri. Kwa hivyo mimi naomba tu hiyo pesa, labda kwa maoni yangu tu, hiyo pesa isiwe ni ya kulipa, iwe grant badala ya mkopo, kwa sababu uchumi ulivyo, kusema ukweli, wanafunzi hawezi kulipa. Kigoli, serikali ina uwezo huo sasa hivi wa kufanya mkopo huu uwe ni kama ruzuku ile badili ya mkopo? Una utatazama jinsi ya ama hali ya uchumi ilivyo katika nchi yetu, ningependa pia iwe grant, but nikipiga darubini vizuri ninaona kwa sasa hilo ni swala ambalo kidogo kiuchumi halitawezekana, kwa sababu unaona kwamba ukiona katika 2022 budget policy statement, unaona kwamba already tuko na budget deficit. Yes, na Kenya imekuwa iki finance its budget from a point of deficit. So kama tuna already shortfall in revenue collection, hii inamaanisha kwamba masuala mengi yatakuwa yanaumia, kwa sababu tutaenda into borrowing, tutaenda into mambo ya hii ya kutoza wa Kenya ushuru sana, na tumeona already Januari ushuru kirejeshwa na pia ukipandishwa, tumeona bei ya mafuta ikiongezeka, na bei ya mafuta ikiongezeka inamaanisha kwamba gharama ya maisha inaenda kuwa juu. So maybe kama nchi inafaa tuanze kubuni mikakati ya kuweza kujistahimili kivyetu, so that to reduce too much borrowing ambayo like kwa sasa imepita 60% of our GDP, na wakati inafika 60% going into 70%, hiyo kwa kimombo inaitwa GDP distress, na wakati GDP inakuwa kwa distress, that means hata pesa ya investment hakuna. Na ukitazama katika masuala ya kiuchumi, kitu ambacho kinaendeleza uchumi ya taifa ni kitu kinaitwa spending ama transaction. Kama hakuna transaction in an economy, then inamaanisha kwamba hatuwezi pata ushuru kama serikali, masuala mengi haezi kutekelezwa kama jinsi mwenzangu anavyosema. Na tukiwa katika hali hiyo, then of course central bank itakuja ianze kuregulate uchumi wetu, but then again kabla rafiki yangu aingilie, ni kwamba mimi kile kitu ambacho ninaona ni suluhu mwafaka ya kusonga mbele ni tusipatie tu hawa wanafunzi wetu paper knowledge, tuwapatie uwezo, the practical know-how, kwa sababu ukitazama hata wakati vyuo vikuu vinaongeza karo, si ati vina improve the quality of education, ni ile ile education, just that ni fedha mingi ama karo mingi inayotozwa wanafunzi hawa. So tukiweza tupate hiyo nukta ya Brian. Brian, mimi nilikuwa nataka kusema hivi, ambapo amegusia kwamba ukiangalia asilimia ya GDP na hiyo issue ya kuboro, ukiangalia katika zile uchumi zimeendelea kama Amerika, their borrowing is at 110%. Kwa hivyo tusikue na visingizio ikifika kwamba unajua au wanafunzi wenye wako katika vyuo vikuu ni watoto wetu, ni watoto katika jamii, na ni wanafunzi ambao wanafaa kusaidiwa. Nasema hivi kwa sababu gani? Nasema hivi kwa sasa ukiangalia asilimia ya wanafunzi ambao wanajitoa uhai, utafikiria mara ya pili, kwa sababu wanafunzi ambao wanajitoa uhai kwa sababu jinsi maisha yamekuwa magumu ni wengi. Mimi nazungumza kama katibu mkuu wa wanafunzi wa vyuo vikuu katika nchi ya Kenya, nchi mzima. Kila wiki siwezi kosa kupata visa kimoja ama viwili, mwanafunzi amejitoa uhai. Kwa sababu gani? Maisha yamekuwa magumu, zile shida ambazo amekuwa kipitia zimekuwa nyingi. Kwa hivyo ikifika ni wakati ambao tunafaa tuwasaidie wanafunzi wetu, sidhani kama tunafaa kusema kwamba zile pesa ambazo tunakusanya ni kidogo, ama tuseme kwamba ile borrowing yetu itakuwa juu, kwa sababu ukiangalia katika ile
hiyo budget policy statement, zile pesa ambazo zinatumika katika nchi hii, kwa sasa hivi budget yetu ni pesa ngapi? Budget yetu ni around 2.5 almost 3 trillion tatu za pesa za Kenya. Ukiangalia zile pesa ambazo wanafunzi wanadaiwa wa vyuo vikuu, ama zile pesa ambazo wanafunzi wa vyuo vikuu wanaomba kwa mwaka, ni kati ya bilioni 5 hadi bilioni 15. Kwa hivyo sidhani kwamba kikapu chetu akiwezi ku afford, kinaweza afford kutupatia wale wanafunzi at least waishi maisha ambayo, hata kama si maisha ya kifahari, yale maisha ambayo kwa kimombo tutasema you can afford the basic necessities za kusaidia katika maisha. Kegoli, labda ukiendelea na ile nukta yako, na labda pia ukijibu swali ambalo limeibuliwa na Brian. Unajua, ukitazama kama uchumi wa France, France kama nchi, GDP yake ina surpass GDP ya African countries combined. Ukitazama jinsi alivyosema America, borrowing yake, unaangalia vigezo kadhaa. Number one, the diversification of US economy. Number two, unaangalia like kama uchumi wa Kenya. Sisi tunategemea nini? Kama hakuna kilimo Kenya, then GDP yetu iko wapi? Kama hakuna service sector, GDP yetu iko wapi? Ukitazama katika taifa la Marekani, uchumi wao uko so diversified kwa sababu wako na one of the most important key factors. One, ni factors of production. They have got the means of production. Unajua, ukiwa na means ya kuproduce goods and services, then uko una control sana GDP. Na katika kusonga mbele, uchumi wetu wa Kenya, tunaweza kufanya zaidi ya tunayofanya kwa wakati huu. Kama government inaweza weka in place mbinu kadhaa za kutake care of wastage, kutake care of mambo ya ufisadi, na kumake sure that development inaenda kwa male ambapo inapaswa. Kwa sababu wakati huu, Suleiman, umeona kwamba wanafunzi wameanza kutekeleza masomo yao kwa njia ya mtandaoni. Na kuna maswala ambayo yanaibuka ya kwamba maybe hawana uwezo wa kununua internet bundles, maybe hawana rununu zinazoweza kutosheleza. So as a country, inafaa pia tuweze kuwekeza katika sekta ya technology so that tuwezeshe vyuo vyetu vikuu. Na uliona, Suleiman Nyeri, wakati ambapo kulikuwa na hili swala la wanafunzi kusoma katika mitandaoni, kulikuwa na wasiwasi katika vyuo vikuu ambapo haifai kuwe hata kidogo katika nchi yetu ya Kenya kwa wakati huu, kwa sababu hiyo inamaanisha kwamba vyuo vyetu havijawekeza katika teknolojia. Na hilo ndilo swala ambalo serikali yafaa izingatie katika capitate universities. Na haifai pia universities weze kupatiwa pesa kidogo ili waweze kuanza kubudi. Unajua, universities, why katika mataifa ambayo yameendelea vyuo vikuu vinakuwa ranked highest? Kwa sababu wamewekeza in research and development. Vyuo vyetu vimepatiwa fedha kidogo ambapo vimebidi kuanza kukua business enterprises. Once umewachilia vyuo vikuu kuwa business enterprises, watasahau kufunza watoto na watawatoza karo mingi, na quality education haitasonga mbele. Tukiwekeza kwa research, then tutaweza ku empower university students so that wakigraduate, wana graduate with a purpose and a vision, sio kukuja kutama kapa na ma degrees zenye zi make sense. Na tutakubali karo yongezwe, tutakubali. Brian, labda umezungumzia swala la karo, nataka tuzungumzie suluhisho la HELB na venye saizi tayari malalamiko na minongono kwamba karo ya vyuo vikuu inaenda kuongezwa. Suluhisho la HELB ni nini ili wanafunzi wasiumie? Kwanza, wana Kiingereza walisema kwamba yule ambaye anavaa kiatu ndiye anaelewa kile kiatu kinamfinya wapi. Sisi kama wanafunzi kwa muda mrefu tumekuwa kana kwamba sisi ndio wenyewe, kwa sasa hizi tuna hii mambo ya vaccine, na ukidungwa ile vaccine wale watu wa kwanza wanaitwa guinea pigs. Sisi wanafunzi tumekuwa kama guinea pigs katika haya mambo, kwamba ikifika ni mambo ya pesa, wanafunzi wanaambiwa Kenya haina pesa. Ikifika ni mambo ya wanafunzi kupatiwa hela. Lakini Brian, nataka nikuulize swali kidogo kabla tuende mbali. Serikali inasema haina pesa kwa sababu mwaka uliopita 2020 iliweza kuzuia ushuru mwingi ambao huwa inakusanya kutokana na athari za corona. Hauangalii kwamba sasa hivi serikali iliyoathirika na corona na bado haijafungua shughuli zake nyingi kutokana bado na athari za corona,
ndio chanzo cha kusababisha pesa ya HELB kutopeanwa kwa wepesi ama kwa hali ambayo ilikuwa zamani kidogo, tuseme 2019 18 kurudi nyuma? Sidhani, kwa sababu wacha nikwambie hivi, katika hii muda wa corona, zile kwa kimombo tutaita external donors wameweza kuleta fedha nyingi katika nchi ya Kenya. Za nini? Za kusaidia uchumi. Kwa mfano, tulikuwa tunaona waziri wa fedha alikuwa anaenda kusign mkataba na the International Monetary Fund kuisaidia nchi ya Kenya. Na mnakubali kwamba tuko na shida ya kifedha, lakini unajua kwa katika economy unaangalia what are the key priorities, yale mambo ambayo yale mambo ambayo utayapatia kipaumbele ni yepi, kwa sababu hao wanafunzi ni watoto wetu, kwa vile ninazidi kusisitiza. Kwa hivyo mimi nadhani kwamba hata kama serikali imefinyika kidogo kwa sababu zile fedha ambazo walikuwa nakusanya kiushuru zimerudi chini, inafaa iangalie kwamba what are the key priorities za uchumi kwa sasa, kwa sababu hao wanafunzi wanaumia. Na ile umeniuliza kwamba ni suluhisho ipi itapatikana katika haya mambo ya vyuo vikuu, ningesema kwamba hata vile ndugu yangu alikuwa amesema hapo awali kwamba ile formula ambayo inatumika kwa sasa imepitwa na wakati, kwa sababu unaangalia formula ilitumika maybe miaka ya 2000 maybe 1999, unaangalia kwamba hii formula wakati ambapo ilikuwa inaundwa, uchumi wa wakati huo na uchumi wa wakati huu haziambatani. Wanafunzi wanafaa wapatiwe kama ni zile hela, ziwe hela ambazo zinaweza kumsaidia huyu mwanafunzi ili akiweza kufuzu akuwe na maono ambayo yatasaidia uchumi. Rafiki yangu amesema kwamba hii vyuo vikuu vinafaa kuwatoa wanafunzi ambao wako na zile yale mafikiri ambayo uwezo wa kufanya kazi tu. Lakini unapata kwamba mwanafunzi akiwa katika hizo kuo kikuu, zile shida ambazo wanapitia zinaweza hata kumfunga macho asiweze kufikiria hizo mbinu ambazo mnasema. Kwa mfano, unajua mimi ni shabiki mkuu wa mtu kama Elon Musk. Zile shida ambazo, zile mbinu ambazo anatumia kuchange ulimwengu, kwa mfano ile kampuni yake ya Tesla na kila kitu, ndio mwanafunzi ambaye yuko katika chuo kikuu cha Nairobi ama chuo kikuu cha Moi aweze kufikiria yale inventions, lazima akue ni kwamba ako free, kwa sababu tuseme mtu ambaye hawisi njaa, at least umeamka asubuhi umekula kitu, maisha yako yako shwari, yale mambo ambayo unafikiria peke yake, unafikiria about elimu yako na vile utabeta uchumi wa nchi yako. Lakini ikiwa mwanafunzi ataamka asubuhi akiwasha runinga anaambiwa HELB itatolewa, uchumi ni mbaya, akikaa kidogo tena anasikia runinga inasema kwamba hela ya chuo kikuu inaenda kuongezwa, yule mwanafunzi mafikira yake hayatakuwa jinsi ya kumfikia yule Elon Musk ambaye yuko Marekani, ambaye anafikiria jinsi ya kuvumbua gari ambayo inaendeshwa kwa njia ya elektroniki na sio gari ambayo inaendeshwa kwa mafuta. Safi. Kegoli, labda Brian amezungumzia kubadilishwa kwa formula ile ama mbinu ya utoaji wa hii mkopo wa HELB. Kwako wewe, labda unaona suluhu iko wapi katika kutatua swala hili? Alafu nije nikuchachawize na swala la BBI kutokana na jibu lako. Unajua kila swala ambalo linafanyika katika sekta ya elimu ni swala ambalo kwa kiasi kikubwa zaidi inategemea uongozi wa sekta hii, kwa sababu kama waziri wa masomo hata zingatia katika mambo ya policy reform, then tutakuwa tungali hapa 5 years to come tunazungumzia swala hili hili. Labda ukizungumzia kubadilishwa kwa sera, labda uchanganue zaidi wajabu, kwa sababu kwa ule Mkenya wa kawaida zako natuambia waziri angalie kubadilishwa kwa sera, sera zipi zile ambazo nahisi zinafaa kuboreshwa kwa namna gani? Labda Kegoli, kitu cha kwanza ni issue ya university capitation. Ukiangalia katika capitation ya kwamba tuseme, unajua juzi CUE ilibadilisha mfumo ikaanza kusema tunapatiana pesa kwa vyuo vikuu ambavyo vinatoa mafunzo ya technical knowledge.
So wanasema kwamba kulingana na zile programs ambazo universities inatoa, kama unatoa a lot of theory programs, then mgao wako unakuwa chini. Tuseme kama chuo cha Technical University of Kenya kinapata pesa mingi kwa sababu masomo yake ni highly technical. Na what inafaa tufanye ni kwamba tuweze kubalance, kwa sababu kuna wale wanafunzi pia watabobea katika masuala ya analysis, na hii analysis haitakuwa so technical, so pia lazima tuainishe so that kuna fairness in terms of harmonizing policy initiatives, so that isikuwe tu wakati huu. Na umeona kwamba hata vyuo vya anuai vimekuwa vikipokea mgao kwa sababu ya the technical knowledge ambayo wanapewa wanafunzi, kwa sababu wanasema technical knowledge inaweza make mwanafunzi a survive even wakati ambapo uchumi hauko katika misingi mzuri. But then again, lazima tuwe na hali ya usawazishi so that pia wale wenye wana advance kwa mambo ya theory pia wanao wanapata mgao wao. Kusonga mbele, vyuo vikuu vyetu, serikali kupitia Ministry ya Education iweze ku make sure ya kwamba that universities kwanza, naona wakati ambapo kulikuwa na vyuo vikuu vichache humu nchini, kulikuwa na that quality education. Pia tuone si tu kila institution ikikuja inapewa chata na hata haijakuwa certified vizuri, hatujui masomo yao ni ya quality aina gani. Hiyo pia ina water down quality education humu nchini. Katika swala la BBI, BBI inasema kwamba university students watapewa a 4-year moratorium. Na unajua pia na wakiwa wanapewa 4-year grace period ya kurepay hiyo HELB loan. Hiyo ni mimi naona ni wazo mzuri, kwa sababu pale kwa BBI kuna issue ya innovation hubs kwa kila ward, na wanafunzi watakuwa na uwezo baada hata ku graduate ama kama wangali katika vyuo vikuu, wanaweza pale na wakapeana ideas zao na kuweza kuwa funded, na by the time the 4-year period is elapsing wameweza kuwa na uwezo wa kurepay ile. Kegoli kidogo ujichanganye kwa nukta zako, nataka ujike sawa. Umesema kwamba kucheleweshwa kulipo kwa mikopo hii kumetatiza kupeano kwa pesa sasa hivi. Je, ikiwa tutakuwa tunawapa wanafunzi hawa mikopo kisha tuambie wakitoka wakae miaka 4 itakuwaje? Brian pia atakupa nafasi uzungumzie swala hili. Wacha malize alafu nikupe nafasi uzungumzie swala hili. Sikubali maneno. Unajua miaka 4 inakuja, once you graduate you have 4-year grace period ya kuanza kurepay your HELB loan. Na hiyo 4-year grace period pia unapewa fursa ya kuweza ku apply for like kwa ile innovation hubs zenye zinaenda kuwa katika kila ward, ya kwamba wakati huu like si lazima uje Nairobi ndio dreams zao cause kuje come true. Pale mashinani kutakuwa na innovation hub ambayo utakuwa trained na utapewa mkopo na utaweza kuanzisha biashara, kwa sababu serikali haiwezi andika kila mtu kazi. Serikali ina uwezo wa kutoa like hali ambayo inawezesha kila Mkenya kuweza kujimudu kiuchumi, na hiyo ndiyo maana BBI imepropose hii innovation hubs kwa kila ward. Sawa Brian, sijui unalichukuliaje. Kama wanafunzi ukimaliza labda mwaka huu unapewa likizo ya miaka 4, wapo BBI itapita. Je, unaona itakuwa suluhisho kwa wanafunzi unaoacha nyuma kuweza kupata HELB, ama unajua kwamba kabisa nimewaachia kidonda huko nyuma? Vile nilisema hapo awali kabla ya the, unajua kwa vile Kenya ilipata ule mfumo wa from one party to multi party, wale wazungu walituletea huu mfumo ambao unaitwa structural adjustment programs SAPs, na hizi SAPs ndio zilileta huu mfumo kwamba mwanafunzi akishapatiwa ule mkopo akimaliza shule anafaa ulipe. Msimamo wangu kama katibu mkuu wa wanafunzi wa vyuo vikuu katika nchi ya Kenya ni kwamba zile pesa ambazo wanafunzi wanapewa na HELB hawafai kulipa. Na nitakuwa na maswala niseme, hata ukimpatia huyu mwanafunzi miaka 4, tunafaa tuambie serikali basi katika miaka 4 ambayo serikali imekupatia kwa mfumo grace period, usipopata kazi baada ya miaka 4 usilipe hiyo hela. Lakini kama hiyo serikali itakupatia kazi, basi ulipe hiyo hela, kwa sababu yule mwanafunzi ambaye ametoka katika chuo kikuu, na sisi tunaishi Kenya, si ati tunaishi nchi za ngambo. Ukiwa Kenya na ufuzu katika chuo kikuu, ugraduate ukuje huku nje, ni
asilimia kwamba wale asilimia ambao watapata kazi ni asilimia 20 labda, wale wengi asilimia 80 hawatapata hiyo kazi. Kwa hivyo mimi msimamo wangu ama maono yangu ni kwamba tunaomba tafadhali hii mambo ya HELB. Ukiangalia ile asilimia ambayo HELB, zile pesa ambazo HELB inapatiwa katika mwaka mmoja, na uangalie zile fedha ambazo zinatumika katika kwa mfano entertainment allowance ya wajumbe na watu wagani, ukiziangalia vizuri utaona kwamba wanafunzi hii pesa ambazo wanapewa wapewe tu kama grant, sikuwe ni ile pesa ya kulipa, kwa sababu hata ukimpatia miaka 4 yule kwa kimombo tunajiita comrades, hata umpatie miaka 4 kama hajapata kazi, hiyo hela hataweza kulipa. Na je, iwapo kutakuwa na hivyo zinaitwaje hizo taasisi za wale wabunifu katika kila wadi, itakuwa inawasaidiaje? Kwa sababu unaona kwamba hiyo labda ndio wanahisi kwamba ukipata hii likizo ya miaka 4 bila kulipa mkopo wako, itakuwa inakusaidiaje mwanafunzi ambaye umetoka chuoni? Uone hii ndio itakuwa mbinu ya kukuchachawiza kupata ajira? Unajua mimi nasomea filosofia, na kwa filosofia niko katika kwa kimombo tunaita school of thought ya pragmatist. Na mimi kwa hiyo mambo ya hiyo taasisi za kuwasaidia vijana, nashukuru sana serikali kwa sababu hapo naona kwamba zile shida ambazo wanafunzi wanapitia zitaweza kusuluhishwa. Swala langu tu labda litakuwa katika implementation, kwa sababu ukiangalia Kenya, ukiangalia yale makaratasi ambayo yanaitwa policy papers ama zile sera ambazo serikali inanuia kufanya, ukiziangalia kama tungetimiza hata kama ni asilimia 50 pekee, tungekuwa kama mataifa ya Malaysia na kina Singapore, kwa sababu yale maneno ni mazuri sana. Kwa hivyo hata mimi naomba tu wakizingatia yale maneno ya hizo taasisi, vijana katika nchi watanufaika sana. Kwa mfano ile policy ambayo wanasema kwamba wale wanafunzi ambao wako na mawazo ambayo yanaweza kufungua kampuni, wanaweza tembea ufike katika hiyo taasisi ikusaidie within one day ukuwe umeregister kampuni yako. After maybe another few days yule mwanafunzi apewe training ya kumsaidia kujua jinsi ya kufanya biashara. Hapo naipatia serikali kongole kwa kuyafikiria yale. Shukrani sana maneno. Labda Kegoli, kauli yako ya mwisho tufunge kipindi kwa dakika moja peke yake. Lazima tupatie serikali heko kwa kuweza kurahisisha njia za kubuni makampuni. Kwa wakati huu unaweza register company within 24 hours. Na hili lilikuwa swala ambalo halingewezekana siku za hapo nyuma. Na wasia wangu kwa wanafunzi wa vyuo vikuu, mwenzangu amezungumzia swala la filosofia. Ningependa pia nimwambie kwamba kuna issue ya questioning and improvisational. So pia lazima waanze kujiuliza maswali. Mimi wakati ninangojea serikali ifanye ABCD, ninaweza kufanya nini ili kujinufaisha? Kwa sababu sijawahi ona taifa ambalo liliendelea kwa kutegemea serikali peke yake. Lazima tuwe na mikakati kama wa Kenya za kuweza kuendeleza uchumi wetu mbele, kwa sababu serikali haitakuwa pale kwako kuweza ku make sure life yako inasonga mbele. Itakuwa jukumu lako mwenyewe kama Mkenya kuweza ku make sure kwamba tunasaidiana kama Wakenya katika kuendeleza uchumi wetu. So nikimaliza kabisa, moving forward, government iweze kuinvest heavily kwa higher education. Hawa wanafunzi kama watawari about what to eat today and tomorrow, hawawezi kubuni mbinu za hata kuendeleza uchumi wetu. So let us empower university students, tuwapatie uwezo wa kuweza kustahimili hali ambazo zinabadilika kila uchao, kiuchumi, kimasomo. Ndio tu invest kwa university zetu zikuwe centers for excellence and research, not business enterprises. Shukran sana, ni kauli yake Edwin Kegoli ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya sera, siasa, na vile vile alikuwa kiongozi wa wanafunzi katika chuo cha Moi hapa jijini Nairobi. Na vile vile tumekuwa naye Brian Orina Makore ambaye ni mwanaharakati wa masuala ya elimu, vile vile ni mwanaharakati ama vile vile ni mchanganuzi wa masuala ya siasa, lakini tutakuja kupiga gumzo la siasa siku nyingine. Leo ilikuwa ni
siku ya kuzungumzia masuala ya mikopo ya elimu ya juu. Umesikia mengi wameyatoa, maoni yao ni mengi kuhusiana na vile mbinu ya utoaji inafaa kubadilishwa, vile vile kubadilishwa kwa sera za uongozi wa chuo kikuu ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata elimu ambayo itawatoa wawe ni wenye taaluma, sio wale ambao wanategemea karatasi zao ama vyeti vyao vile ili kuweza kupata ajira. Wawe wanaweza kusimama mbele na kujiajiri wenyewe kabla ya kutafuta ajira. Kufikia hapo, sina la ziada ila kutamatisha kipindi hiki cha Tamrini mchana huu leo. Tuungane tena kesho tufanye zaidi ya leo. Jina langu ni Suleiman Yeri, na shukrani sana kwa kuandamana nami. Mwenzangu amekuwa Susan Tuku, sende mbali Irene Mchuma Dima, na kuja na taarifa za mwendo wa saa 7.